come to our show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. I go by the name MC Joshu, the baddest MC in East and Central Africa. And this is Kuomoka Mandi. Na nimekuambia tuko hapa ndani ya Ruiru Boys, Ruiru Secondary School, one of the biggest, the best school in Kenya. Yo people, niwaambia hii ile show noma sana yani. Na tuko hapa ndani ya Ruiru Boys, one of the biggest in East and Central Africa. Na hapo hivi niko na mzito ambaye naona ameshika ka staff fulani hapa. Hapa lazima tupimane. Eh, wacha tuone. Tuone kama nitarudi ama nabaki. Na imeregea ama inaendelea. Eh, nikoaje. Yo ni 36. Oh, so hivi niko sawa. Kwa sawa. Aha. Alafu tunaenda pale. So the next thing ni kuoga mikono. Kuoga mikono. Aha. Hapo hivyo. So mimi huyu hapo hivi. Kuoga mikono. So kuna sabuni. Aha. Okay. So ni kuoga mikono. Hapa ndani ya Ruiru Boys. Okay. Na leo ni Kuomoka Mandi leo. So leo tuko na mzito ambaye na muintroduce kwa hisho. So ndio tunaenda kumpata tu saa hizi. Public demand tuko hapa ndani. Nimekuambia tuko ndani ya Ruiru Boys. Na leo tuko na mzito mwenyewe. Ambaye ni mzito hapa ndani. Aha, hebu tuambie kwa majina unaitwaje kwa majina. Kwa majina naitwa John Muloi. Aha. Kamudia. Kamudia. Yes. Kamudia inamaanisha nini Kamudia? Hiyo ni jina hii mbaye jina ya mzae. Lakini kitafungu nini kwa Kiingereza. Mhm. Naweza sema ni lighting up. Oh, writing. Yeah. Writing. Lighting up kama kwa kisaidibility. Aha. Yes. Noma sana, hebu tuambie wewe ufanya nini wewe? Ruiru Boys, mimi ni sisi driver. Aha, driver. Naendesha gari. Na unajua nasikianga watu wanakuita man with many courses. Kwa nini? I'm jack of all trades. Nafika Ruiru Boys. Because apart from could drive. Aha. I also have so many other courses. By profession I am an administrator. Aha. And on top of that, I'm a good painter. The painter, yani kupaka rangi. Naweza paka rangi. So unaweza paka mtu rangi ama? Hapana, napaka nyumba. Oh, nyumba. Yes. Hata kama ni maofisi, unalipia tu kazi. I'll paint it for you. Also, I am a plumber. Hata maji nitakuwekea ukitaka. Maji, yani ile maji ya mfereji. Yes, mfereji, nitakuchomea vizuri. Nikufanyie kazi yote. I'm also a mason. Mason jenga. Maso ni tamaa. Bunda. Na kujengia vizuri sana. Yeah. So ndo maana yake anaitwa man with many courses. Chapo pote. Ndio sana. Unajua umesema wewe ni driver. Yeah. Yani driver wa kila aina ya gari unaendesha. Yes, I am a PSV driver. Mm-hmm. So that means gari zote zinaruhusiwa abiria. Naweza drive. Uh-huh. I can drive small cars, big cars, up to trailer. Yeah. Noma sana. Hebu tuambie zile challenges ambazo umepita kwa hii time yao. Unajua sasa hizi kuna corona. Na kwanza hebu sanitize kwa hapa. By the way, unajua sanitize kwa hapa. Sanitize unajua ni lazima tu sana. Hii kidogo haina tibidi sana. Yenyewe. By the way, kwa pole kwa wenye wameachwa na jamii zao. Imeguza watu wengi sana. There are those people who have lost life kwa hiyo ugonjwa. Tunawapea pole. But still, we have a lot to do. Kupigana na hiyo ugonjwa. Sisi wenyewe tunafaa kujikinga. Let us follow the ministry's rule. Tuache watu wengi tunacheza. Tukue tu serious kidogo. Kila mtu akifanya kivyake, ataweza pigana na hiyo ugonjwa. Noma sana. Butuambie zile challenges ambazo umepita as a driver. Unajua driver wa gari za shule siku hizi, yani siku hizi hakuna, zinaitangwa ajifangi. Siku hizi hakuna fangi, hakuna kuenda mahali. Yani zile challenges ambazo umepita. Okay, you see, challenges are so many because kutoka corona ikuje, unaona gari ni kama zilisimama, hakuna mahali zinaenda, watoto walienda nyumbani, and the reason why tuko shule ni kuwa ni kutransport watoto kuwapeleka ita kama ni michezo, kuwapeleka music, drama, hivo. So, ni corona ikuja,
By the time I remember, hiyo siku ilikuja tulikuwa tumeenda science fair. Mko tumepeleka watoto science fair, but unfortunately wakati walitangaza mgonjwa wa kwanza amepatikana, it was on date 15 I think, yeah, of March. Tukiwa hapo functions zilifungwa tu immediately. Hata hiyo science fair tulikuwa tumeenda haikuisha, hiyo si haikuisha. We were just instructed, can you take your students home? Then from there, wakasema shule zimefungwa. There was nothing else to do. Kada tu nyumbani sisi wote. But tumekuwa tu, shule imekuwa tu kazi, tumekuwa tu kazini. Tukifanya kazi zingine jumani, nimekuwa nje, niko na course mingi. Course mingi sana. Yuhu, sasa wakati gari ilisimama, wajua sasa maisha nao lazima iendelee. Lazima. Zikala. So, hiyo ilikuwa challenge moja. Tena hata, not only hata sisi tuliafektiwa kwa mataifa wa shule. Hata hizi zingine gani, hizi zingine za kubeba. You see, zilikuwa zinabeba kama Nissan ilikuwa inabeba 14 seater. Nowadays inabeba watu saba. Sasa simona hiyo ni ya challenge still. Because, tena kukawekwa lockdown kwanza. So watu wengi magari zao waliweka nyumbani. Juu sasa wenye walikuwa na gari inatoka, hizi za long distance, inatoka Nairobi inaenda Nyeri. Zote zililazimika kulala. So watu wengi waliweka gari zao nyumbani. So that is challenge. We might drive away, but it was a case of that before the lockdown. And still even after lockdown, we could go back and we could go back. Means that many has a car in the desert or in the transport. But the car in the 51 seat in a bebo at that degree. That degree seat in a bebo at Kumina Saba. You see, that is also a challenge. Which is affecting not only the other one, and affecting back at the other, in a big fire as lead. Ili mpate pesa yenu, mpate pesa ya mwenye, mweke radi yenye, mafuta. And all those things. But Roma sana, Roma sana, Roma sana. Naona mtu pale FB, akiniuliza. Ebu ni kuulize kama umeoa. Oh, I am a father of boys. Boys? Yes. Yani boys ni inamaanisha wanaume. Yes, mimi ni kona, I'm a father of boys. Yeah. And I love them so much. Ndiyo maana natupada nyumbani mapema, nakuja kazi. I'm working because I have to keep it. So wewe uko na jua na ume peke yao? Ume tu peke yao na mama yao. Na mama yao. Yani mama yao ndiye mwanadada peke yake. Hiyo ndiye tu. Hiyo ndiye our daughter only. Na mja plan kupata ka daughter ama? Now you see, hii nakuwa kwa baraka za Mungu. Ye mwenye anajua sasa. So, ngine hapo umejitetea. No, you see that is nini? Hiyo ina hiyo ni ya Mungu tu tuna tunaachia Mungu. Ukifanya kibarua yako sasa tunaachia Mungu. Hapo nakwambia hapo amejitetea tu sana yani. Tuchangamke pale kwa comments by the way. Kujitetea. Bibilia tu hadi. Tuchangamke pale kwa comments by the way, tumuulize maswali mengi sana. Najua mko na maswali mengi sana zenye ungependa kuuliza pale kwa mtaala. Ndio maana yake nimekuambia tuko ndani ya Royal Boys. Royal Boys saizi tuko na form 4 peke yao. So as we wait for form 1, form 2 and form 3. Saizi tu ni ma form 4 peke yao. Yaani wale wasi. Wanangoja kumaliza shule. Wanangoja kumaliza shule ndio wako peke yao. Nje watu jaini wakuwe raia. Ehe. Kabisa. Noma sana, noma sana. Hebu tueleze story yako ndio umari yake. Ile story yako ile. Najua kila mtu anakuwa na story ndio amua kuoa. Tulikuwa na mwingine hapa akatuambia yeye alioa. Jua alikuwa anaona mademo anamtaka sana. Akaona tu apite na mmoja. Akaona tu apite na mmoja. Hebu tuambie story. Okay. Now, kuna mahali inafika kwa maisha. Na najua hata sisi lazima tulipe deni. Aha. Si wazazi wetu walituzaa. Yenyewe. Hiyo deni sisi wote tuko na nini ya kulipa. Kulipa deni, kulipa deni kwanza. Right. Sasa on the process. Kama mwanaume kuna mahali inafika unaona sasa. Kisukuma sukuma tu miaka kidogo. Mimi nilioa nikiwa I think sasa hivi kwa karibu miaka 10 kutoka nioa. So uko na 10 years kutoka huko. Almost 10 years. So wewe unaweza advise watu pale. Unajua kuna watu almost 10 years. Kutoka nioa. And I'm proud of my family. Because if I not kwa nini, kama siyo wawa, sijui kama ungekuwa nifika mahali niko. So they have been good friends, company, wameni pair company mzuri, baka na shukuru. So what I can advise people, you see kuwa, it is a choice. And also, it is you. You are not supposed to be forced by somebody to marry.
you are supposed to make your own decision. Aha. Na usiende kufanya harusi ati umesikia rafiki yako ameoa, ama umeona kasichana na huko sasa, unataka kukimbizana maisha. Aha. It is good uwe ukijua sasa I am settled and I am ready to go on with life because it is not easy. Kuwa sio mchezo, unajua sasa unachukua mtu sio wenu. For sure. Unachukua mtu sio wenu, unamfanya wenu. Yumba yenye ulikuwa unajiga hapa nao, sinya hapa anaanza, anakuja anaanza kusema ni yake. So you will be restricted kufanya vitu mingi sana. Because now, mambo ingine kama ni kwenda out, nini nini, kama vijana. Unajua vijana tunapenda kwenda nje sana. Ukioa, you still need to get time ya familia yako. So what I can say is, wewe ukiona umefika mahali, usioe ati juu ati uko na pesa, pesa haitawaitosha ati hivi wote. Aha. Usioe ati juu umezeeka, sio lazima. Mimi nikiwa hiki nilikuwa kijana mdogo sana. Wewe kijana mdogo. Kijana mdogo sana. Aha. I was around 25, 24 years. So hiyo nataka si ati mimi ndio nimeoa nikiwa mdogo na wengine walioa. Kuna wengi sana wameoa nini. So ni lazima ukimake decision. Wewe tuamua peke yako na usiwe fault na circumstance na usikue ati unaoa juu ya pressure. Najua kuna wengine tunaoa juu ya pressure. Kiatu ameoa hata mimi nimepata kasichana. Umeenda huko umepata msichana amekuwa rafiki unaona ni kama ataenda na rafiki yako urukwe. Unaoa. But still you are not ready. Marry when you are ready. And not be forced by circumstance. Juu ya hiyo story ya Mari, unajua nasikianga pale nyumbani yani zile kacha. Kuna venye unaweza pata mzazi anakukataza kuoa. Yaani anasema for example wewe ni Mkikuyu, anakuambia sijui hii tribe usioe kitu kama hiyo. Yaani sijui kama ushaipata hizo challenge. Challenge ziko. Ndio maana nimekuambia ikifika ni kuoa. That is your only decision. Unajua huoi bibi upelekea mama yako, ama rafiki yako. Unaoa mtu mwenye utakaa na yeye the rest of your life. Yeah, yeah, for sure. So, ukienda kulazimishwa wewe umechagua. Hata kama umechagua Mjaruo, hata kama umechagua Mkapa, na wewe ni Mkikuyu ama nani. That is your choice. Yeah, for sure. So they have to go with your choice because sasa ukimwacha na hiyo ndio mwenyewe hapo anapenda. Watakutafutia. Tena wakikutafutia wewe utampenda. Unajua wewe ushapenda. So wakisema wewe usimuoe ni kumaanisha sasa wanakuambia wana usipende. Juu sawa juu kupenda. Na ushapenda wewe hata huna hiyo nini. Hiyo kansa huna na huna kitu na hiyo wewe umeamua tu. So mzazi akikuja kukwambia usioe. Now, what will happen? Fuata maagizo ya mzazi, sasa wewe utafanya nini ushapenda? Utarudi kwa waja tena kupenda tena. Aha. Ili ufurahishe. So ni wewe mwenyewe. Wewe itoke kwa roho yako. Ukishachagua umechagua. Watii. Hata wao walio wakioana hukua. Hawakukatazwa na mtu. So wewe ukioa make them understand kwa nini ni nini. Wakikataa yeye ndio make understand. Nimeoa kwa sababu ya nini? Noma sana, noma sana. Na sasa, ulize, ukiwa na familia, ai affectingi kazi yako yenye unafanya? No, even my family doesn't affect my work. By the way, even they give me the, wananipeata hiyo mtisha. So wanaku encourage? They encourage me when I go home, after work, when I'm tired and nini. You see, you always find a person. Najua kuna mtu alisema anakuambia asante, unapata mtu kwa nyumba tu na encourage. Unajua kwa barabara tuko na challenges nyingi sana, for sure, for sure. Unapata umeenda, umeona umepatana na accident, umefanya nini. So by the time unafika kwa nyumba, you are tired. Kazi yetu unajua ni hivyo, akili, macho na miguu. So ukifika nyumbani akili imechoka. So at least ukipata mtu anakuongelesha vizuri, you are good to go. Yeah, as a driver, tuseme for example kwa barabara, nasa ukapata accident imehappen mali. Hiyo kitu huwa inaku affect after umeenda pale kijana. Now you see, one, kitu ya kwanza hata naweza sema, especially kwanza kwa msimu kama huu, naweza kwanza encourage our drivers. As always they say, don't drink and drive. That is the first thing. Because when you are driving and you are drunk, you see now, your mind will be affected. Sure, sure. So you will not be able to make good decision on that road. So, especially for him seeing at least first, please let us be sober. That is one thing. Number two, ukiwa kwa hiyo barabara upatane na accident. One, kama umeliwe ni wakati ime tu ime happen na unaweza saidia, it is always good first unasaidia wenye wako ndani.
Unaweza ingia kuna saidia sasa unaweza pata accident gari imeanguka mahali na kuna msaada usitoroke ati mwache hapo tafadhali kama unaweza kama ni kitu unaweza fanya atoke hapo na hauna uko na hiyo utu kwa roho yako saidia atoke hata kama ni hospitali kwanza aende atibiwe. Hii kazi ingine hii overspeeding na nini care driving overtake tu of your hizo ni vitu tunafaa ku maintain kwa sahi. But ukiwa kwa barabara upate accident, wewe kwanza kitu ya kwanza kama driver take care of your conscience. Usije isikuingie kwa akili sana. Ju sasa na unaweza endesha hiyo gari ukiwa na ile fear. Ju ya ile kitu umeona. So kitu ya kwanza make your own judgment. Usiwe mtu wa kutense. Saidia, lakini ukishukua gari yako wewe ndio safari kwa pole usikimbie. So that we at least we minimize these accidents. So is that is a driver basi kutenzi ukiwa kwa barabara. Usifai kutenzi. Atijumuana kitu. Usitenzi na yani make your own judgment. Yes, when you are making judgment, make a good judgment. Usiwe na kama ni overtake. Unajua sasa unaweza amua hii gari yako iko na speed sana. Yeah, for sure. So una assume ile mwingine anakuja utakuwa umeovertake. So before even you overtake or you do what, just make your judgment clear. Yes. Noma sana, noma sana. Tungependa kuwashukuru sana by the way tumefika 3K subscribers. Hapo nakwambia tunasonga mbaya. Tuna target 100,000 subscribers by next month, by 2021 by the way tukue 100,000. Sawa sawa. Subscribe. Finya hapo kwa hiyo subscribe. Noma sana, noma sana. Hapo nakwambia tuko na dere mwenyewe dere. Dere mwenyewe dere. Dere ndiye hapo ndani. Na by the way hata kama hata hivi siku ya Christmas. If you want a self, if you know you want to be a driver. Yeah, I am there. Unapokea simu. Piga simu. Tafuta mimi. I can drive you anywhere. So about kulipisha, ina depend aje kulipisha. Yaani mtu akipigia simu kama yes, mtaelewana. Now you see, ukipiga simu wewe unajua hapa ni kuelewana tu where you are going. For how long? Tukiangalia tu hizo sehemu zote, we agree. Hatuwezi kwa sana kwa watu kusikizana. Yenyewe watu kusikizana. So ongea na niambia mimi nataka kwenda Mombasa. For how many days? So you see lazima tuweke hizo posti zote. Because there is accommodation nini. Yeah. Lazima kule kila kitu hiyo yote. And also time. So hiyo ni kufanya tuwe sawa. Okay, so yeah. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa tu pale nyumbani ungehitaji kupata yule driver. Driver anapatikana hapa. By the way tutawekea namba hapa chini. Unaicheki hapa chini. Tutawekea namba kabisa ili muweze mcontact muambie chenyewe. Yaani kama unataka kupeleka Mombasa, unajua hii ni msimu wa Christmas. Watu wa Mombasa, Dubai, kila mahali. Kisumu. Yao tutaenda kila mahali. Aha, hebu tuambie, unajua umetuambia uko na courses mingi sana yani. Kuna ile painting, kuna ile unaongea mambo na kujenga. Sijui ushaipata challenge ipi kwa kujenga yani. Ile kujenga ile. Ah, jengo unajua sasa challenge zake ndio tu ni zile tu kama. Mjengo unajua sasa kazi ya mjengo ni gumu. Ni sasa unaona it involves jengo lingine. Unataka msinaka mtu mwenye kwa na uzito. Kama mtu amejitolea. Kama ni ah hapana wewe uko kwenye mjengo. Huko wewe utaboa. Lakini sasa but still unaona hustle yote hakuna hustle baya. Ni vile tu wewe mwenyewe umekubali. Juu sasa hata hiyo mjengo unajua still watu wanataka kujenga. Sisi wote tukikataa kwenda mjengo tutajengewa na akina nani. So lazima kwa hii hustle zote tukue na watu. So hakuna kazi ya haina challenge. Si hata hii hapo iko na challenge mingi. Na bado sasa umeita mtu akuje show. Na anakupea hope atakuja. Either anakuja anakosa, mwingine anachelewa, sio ni challenge. So kila kazi yote iko na challenge. Lakini kila mtu ana kamera man. Ama kamera man. Unajua ni kamera man ile. Baadaye niko na mzito wangu pale biende scene. Huyo mzito anakuwa amechangamka sana by the way. Mzito anakuwa ndiye anafanya issue. Tutakuwekea picha by the way. Issue itakuwa na picha yake hapo. Atukuwekee contact zake hapo. So ukiwa na ukitaka mambo na photographer, videographer, video editing zote hizo. Ah. Unampigia tu simu unampata mara that.
aha, tumekuwa tukiongelea mambo na challenges. Na hii corona by the way imeleta mambo mingi sana. Hebu niambie corona imekupeleka aje by the way? You see now. I think kila kitu ina happen kwa hii dunia for good. Because hii corona wakati ilikuja, there are those people walikuwa wameka maidia tu kwa hile kitu walikuwa wamezoea kufanya. But after corona ikuje, watu wamefunguka macho. Wamefunguka macho sana. Ni sasa unaona kama mimi wakati huo bila ya corona, niko tu nafikiria tu kazi ni staring peke yake. Staring peke yake, mafuta, kirazi na blame. Siku nafikiria kitu ingine. But after corona ikuje, you see now, hiyo kazi imesimama. Imesimama. Lakini maisha haikusimama. Kama nilio tu bado unaitishwa, watoto ndio chakula lazima. Wewe lazima ufae. Lazima, yani hakuna kitu kilisimama. Corona tu kazi ndizo zilisimama, lakini maisha ilikuwa inaendelea tu kawaida. Vile tu ulikuwa umezoea kuendelea maisha, lazima iendelee. So ile kitu mtu anafanya, hii corona imekuja kufunza watu kazi nyingi. Juu hata mimi nimekuja kugundua hizo zingine after corona, nikajua kupe naweza fanya hizi kazi. Na hizo zimenisustain, nimezichapa huku nini mtaani. Zingine za, zingine ya kukata nyasi pati. Zingine, hata ukiwa na nyasi kwa wako, nyasa niita, lorimua na kuja. Yuma mashini ya nyasi na hito? Hito wa lorimua. Lorimua. Hiyo hiko, na kuja na lorimua. Ingo iso ni mbubu sana. Na hito wa lorimua, hiyo ni ya kuweka nyasi, inakata vizuri, ikiwa hiko. So mtu akihitaji bado msee wa kukata nyasi. Nataka hiyo basi bado niko. Ehe, noma sana, noma sana by the way. So ukihitaji msee wa kunini hizo manyasi zote zitolewe, zikata zote. Unampigia simu atakuja yeye mwenyewe. Na mtaongea by the way umeelewana. Ehe, ladies and gentlemen. Naona director ananiambia pale tumetusonga songa time mbaya sana. Noma sana, noma sana. Hebu tuambie ungependa kuadvise my youth vipi? My youth pale nyumbani, ungependa kuambia vipi? My youth. Aha. Ile kitu moja ina affect my youth wetu sana kwa sasa ni influence. Influence. Iye peer pressure. Iyo ina affect my youth wetu. For instance, sasa unapata when you mabeste wako ni wanakunywa sana. Wewe ukunywi. But because of that influence, unataka kampani yao, unataka kamukaya na wao kila mahali. So, unajipata tu kwa hiyo situation wako nayo. Then, wache ni my youth nini, yabewa pizza, wewe jiamulie mambo yenye unataka kufanya. Maisha ni yako. Aha. Ukienda kuinfluence na mtu atakufuata maisha yake, ukitaka maisha ya mwenyewe utakuta mwingine, utakufa mapema. Kama maisha yako, jiamulie mambo yako. Na usitaka kuenda sana tena kwa na wengine watu wanaenda. Stay at your pace. Only that. Maisha itakuwa simple. Simple life. Ukikaa maisha yako, maisha itakuwa sawa. Lakini ukijaribu kukaa maisha wenyewe, itakuwa gumu sana kwa. Noma sana, noma sana. Unajua, my youth wanatuwatch wakiwa pale nyumbani. Najua saizi wamesikiliza. Unesikia hiyo advice nani? Wamesikiliza wakiwa pale nyumbani by the way. Usiwe mtu kufosiwa kufanya kitu. Usiwe kufosiwa. Jiamulia tu. Yani nikaa kujituma wewe. Hey, jitume tu. Ukiwa tu wewe. Hey. Ukiwa tu wewe, maisha itakuwa zaidi, itakuwa rahisi. Aha, noma sana, noma sana. Na ungependa, unajua saa tuko Ruiru Boys, ungependa kuambia form 4 vipi sana? Na form 4 sasa ile kitu naweza waambia. Hii ndio msimu yao ya mwisho kuwa shule. Lakini si atakapomaliza. But you see, kwa hii hii yenye wako saa hii, they are making their lives. Wako karibu kufanya mtihani. By March watakuwa naanza mtihani ya mwisho wa mwaka. Yenye itaamua kama mtu ataenda university ama ataenda college, but hiyo si mwisho wa maisha. Do the best. Hiyo ingine achia Mungu afanye. Wewe ukiweka tu, ukiweka bidii yako, fanya ile unataka kufanya. So, wewe mwenyewe wewe uamini ufanye, wewe kwanza ufanye kazi yako. Then hiyo ingine achia Mungu. Unajua wewe kazi yako ni kusoma, kuuliza mwalimu maswali na kufanya kila kitu. Lakini sasa ikifika ni kufanya, wewe ukifanya mtihani, achia hiyo mtu mwingine. Mambo itakuwa rahisi. Lakini sasa hata ukimaliza mtihani ukose kupita, hiyo si haimaanishi hiyo ni mwisho wa maisha. Hata serikali siku hizi imeanzia hizi courses za mikono nini, za colleges nini. Ukishindwa hiyo, unajua tunahitaji madereva. Sasa sisi wote tukisoma tukue daktari. Kuna swali, by the way, kuna swali nimesahau kukuuliza. Naona msemo mkumbusha hapa.
Ndio uingie kwa road lazima kuwe na license ama unaingia na tu hivi kimara mara. Hapana. Kuwa driver lazima kwanza uende shule. Kuwa trained. Uende ufanyiwe hiyo nini, uende ufanye mtihani, hata shule hata na hivi unafanya mtihani. Ukipita ni sawa. Hata drivers wanaanguka, unaenda kunafanya mtihani. Driver pia huanguka driver. Kabisa. Unaenda kufanya mtihani. Unaulizwa science za road. Unaenda na instructor ni askari anakopea gari na kwambia dereza unashindwa kubadilisha gia au unaendesha gari kimaadani kimaendemaende unaabudu pia so hakuna mahali hakuna challenge so pia pia driver hata driver lazima ukue shule uanguke urudie ndio so kila mahali ni kujiamini kila mahali ni kujiamini tunakutia bidii nakutia bidii lazima kwa hiyo maisha lazima utie bidii noma sana noma sana nasikia pia driver uanguka wewe unaanguka pia. Kwanza ya ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Unajua hii ni kitu unafanya ikionekana. Si kama ya shughuli ya form 4. Ya form 4 ni paperwork. Hata iko na paperwork. Lakini sasa ile baya ni zote ni karibu nini. Ni kazi inaonekana. Unafanya kitu inaonekana hapo hapo. So ukikosea umekosea. Umekosea. Ukifanya makosa umefanya makosa. Nasikia director akiniambia time ni mbaya, time inasonga songa. Noma sana, this is one of the biggest show by the in East and Central Africa. I'm your host, MC Joshua. Thank you for coming. Sijui tuwasalimia na vipi juu ya corona. Nimeshukuru sana. Unafanya kazi mzuri. Munaelimisha vijana. Keep it up. Ujue kuna sanitizer. Keep it up. Tunashukuru sana. Ile kazi mnafanya. Let's see you next time, ladies and gentlemen. Bye, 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 bye. Inshallah. Inshallah. Tumepita.